zina tofautiana. Siri zinaweza usiana. Na miko, ukatili, mausiano magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Na jambo lolote likiweza ondosha amani, linafanywa siri ili lisizue tafarani. Mimi nilikuambiaje? Swala dogo tu. Habari ya Dr. Sandra dada? Niachie mimi. Kuna nini? Jambo nao esplike kwako, ni verite. Na napo tsema ni verite, manake na maanisha kwamba ni kweli mtupu. Kwa sababu, mku kila. Yes. Problema inakuja kwa problema. Abduli alikuwa problema. Abduli, yeye alikuwa nasababisha mambo mabaya mabaya mengi. Kwa haraka, Sheila hajaniambia kitu mimi. Yani hajatumbuka kitu yote kwangu. Lakini mimi kwa akili yangu najua kabisa kwa kitu kubwa sana kati ya Sheila na Abduli. Na inawezekana kabisa yule mtoto ni wa nani? Wa Abduli. Wa Abduli. Na mimi tiali, ndo tiali nisha mupenda Sheri. Sheila mimi nisha mupenda. Sasa, nisipo mwambia verite itakuwa problema. Akija akijua kwamba mimi na Abduli ndugu. Lakini mimi niko na wazo kwenye hilo. Unajua Brayo ni mtu mkubwa sana. Na obvious tayari umeshakuja Dar es Salaam Tanzania. Na mpaka ilipofikia sasa kuna uwezekano mkubwa hicho unachokiongea kuwa ni kweli. Lakini mimi ni kuombe kitu kimoja. Kwa kulinda heshima yako na nafasi yako pia, haitakuwa jambo la busara utakapomwambia Sheila ukweli huo. Tatizo ni? Waswahili wanasema vita ni wingi wa neno kita. Na mkito ni sehemu ya kita. Lakini mikito ni sehemu ya vita. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe kabla hujaendelea ya maneno yako na nichanganya. Unajua mimi Kiswahili yangu mwenyewe Kongo kule. Yeah. Atuzungumuzi sana. Yeah. Sasa wewe unaniangalia unaongea Kiswahili kama vile mimi ngeongea Lingala. Sawa, usijali. Labda tu nikuelezee kwenye hilo. Nikueleza kidogo nijue. Yaani wewe yeah. Jaribu kuni ukiwa unaongea na mimi unakuwa unajaribu kuelezea kidogo unaeleza Kiswahili yako ambayo imefanya nini? Imenyoka hivi. Sawa. Mimi nakuwa nakuelewa. Robert. Sharon. Shida ni nini? Kumbe ni wewe Sharon. Kufua udobi umeanza lini? Unajua hii shati Sharon. Kuna mtu nilimsaidia wakati narudi nyumbani kuna hizo mbio sasa. Ajali, eh? Ungevunjika miguu kunipa kazi mimi hospitali. Kwa naenda kulianika. Kulianika umesuuza. Cheki unavyochuuzisha maji. Okay, ukimaliza kufua hapo utapata kazi ya kudeki, utadeki. Kwani dada hayupo? Hapo umeluzi wewe. Dada kuna dada huko ndani siku zote tunafanya kazi mimi. Kweli. Kwa nini ufue shati moja peke yake? Ili shati. Kwa si wanafua mimi? Damu. Damu ya wapi? Umeumia? Kuna kijana alipata ajali sasa katika kumsaidia, shati langu likachafuka damu. Na ili shati kama wewe unajua ninalipenda kweli kweli. Yaani ili shati mimi bila kuivaa ofisini sijisikii. Robert, ile shati umeweza kulipenda lini kama sio uongo? Sasa ulipokuwa kuniambia neno vita, ukaniambia kita, sijajua.
kwa sababu kusiku watu wanavyosema vita ni vile watu wanavyokuwa wanapigana kule kama huko unavyoenda Goma unakuwa na mavita kule ndio unajua vita. Labda tu nikwambie kwa maana ya kwamba vita inaweza kusababishwa na mtu mmoja ikaharibu dunia. Lakini pia amani inaweza kusababishwa na watu wengi ikaleta vumbi. Kwa maana kwamba kwa sasa ilipofikia wewe bwana Brayo na kwa status yako ilivyo utakapomwambia Sheila ukweli huu ambao unataka kuusema jua kabisa utaleta vita na vita itakayokuja ni kwa sababu moja itakusababishia matatizo wewe na familia yako lakini pia wewe itakutema matatizo kwa sababu hapa Tanzania umeshakuja na unaweza ukaishia kukaa ndani sababu tayari Abdul anaonekana ni tatizo kwenye hili jambo. Kwa busara zangu ni kuombe sana usije kusababisha matatizo ikahitajika Abdul apatikane ikahitajika mlolongo mrefu wa maelezo kuhusu hili jambo ni bora ukanyamaza huku Sheila akiendelea kufichwa jambo hili itapokuja kuona lazima kujua atakuja kujua mbeleni. Kuna neno moja sijui nikwambie vipi lakini ngoja nikwambie tu kwa Kiswahili. Unaonekana ni kijana mmoja ambaye unaweza sana kuangalia jambo kwa undani. Sasa. Ushauri wako ni mzuri sana. Kweli. Nimeelewa ulichoniambia. Kwa sababu najua kabisa nitakapokuwa nimemwambia yule mwanamke sasa mpaka sasa anaweza akarudi ya pengine na kesi kubwa na watu wengine wote makesi na Abduli wakaenda mapolisi alafu utakuta mambo sitaki usumbufute na mambo ya polisi nataka nikija mimi ila kwa mwenyewe. Tunafanya shughuli yetu tumalize shughuli yote ya kwetu wenyewe bila tatizo. Na pia hapo hapo inawezekana yule mwanamke ni mpelelezi. Ikaja kuwa tatizo. Kabisa. Kwa sasa acha tuendelee kuishi naye. Huku na wewe unamsoma taratibu, yeye pia anakusoma taratibu. Utakuja kujua kweli yote huko mbele safari. Utajua. Wewe unajilisha tena kazi Sharon. Kwa maana umenishtua na hata kama ungekuwa unakuwa kwa amani, kwa nini tu usitulie? Kwa maana umenifanya nihisi kama hii nyumba ina mapepo. Mama! Kumbe na nibii jani. Ah, wewe mwenyewe ndo unanishtua. Kwa nini ukimbie? Sharon sasa, niache nikaanike bwana. Ukaanike wakati alijamalizika. Robert. Na mbona leo umewahi kurudi? Muone hata viatu hujavua. Una shida gani? Mimi nimeingia ndani huku Sharon nimeita Sharon nyumba nzima naita Sharon wala kwanza sijui kama ulikuwepo. Ndio maana nikafua. Ningekuta upo au ungeitika mimi ningekupa shatu kalifua hivi. Mbona mimi nimekusikia tangu zamani tena nimehisi kama umefika. Ndio maana nimekutafuta chumbani sikuoni. Kwa leo hata kunisalimia hapana. Bas wewe nenda kapumziki acha mimi nikaanike ile shati. Si tayari ilishatakata. Kiraisi hivyo eh. Mbona unaona shida ni shati? Si ndio? Ungefua na suruali. Haijaishia hapa. Maliza deki alafu uje chumbani. Bill, umepunguza kasi. Umeona? Hebu fanya mpango basi nije niishi hapa. Kimo unakuwa hivi naenda kwa unajua kabisa kwamba mimi nakuamini wewe. Wewe ndio kila kitu hapa. Umeona? Wewe unaweza kumpiga soga hata huyu akaelewa kila kitu. Unajua mimi tunaweza nikaongea akawa anaogopa lakini ukisema kila kitu kinakuwa sawa. Mbona unanifanyia hivyo? Eh? Hebu nikwambie kitu Sheila. Unajua tunapotaka kufanya kitu au jambo aidha chenye faida au chenye hasara lazima tuwe tumepanga na kukubaliana. Sasa tushafanya jambo moja tulishapanga. Kwenye makubaliano bado kati ya mimi na wewe kuhusu kukaa hapa. Sasa utakapotaka kusema kwamba eti nimwambie brother Brayo tayari wewe uanze kukaa hapa atanishtukia na kujua kabisa mimi na yeye tumepanga jambo kuhusu kuishi hapa. Bill, msini kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Unaona wewe mwenyewe unamwona jinsi gani tulivyo kwenye eh? Yaani unaweza kuhisi ni kwamba ni rahisi sana kukaa hapa lakini kwa sasa kuna ugumu. Brayo kuna watu wengi sana wanamsumbua. Na mimi ananisikiliza. Sasa nikianza kulazimisha ukae hapa atajua kabisa kuna something hapa kati yako wewe na mimi ili uje hapa kuna faida ambayo mimi nitakayoipata. Tutaharibu. Umeelewa sisi? Mimi mwenyewe nataka ukae hapa leo kesho. Lakini taratibu na mseti brother, taratibu. Itafika wakati utakaa hapa, utaishi hapa, utakaa mwenye nyumba hapa ndani. Umeelewa sisi mama? Maana mimi mwenyewe namwambia mara kadhaa. Na wewe utoa wasiwasi, wewe ni binadamu. Unajua ni binadamu.
Yani wewe nikikuangalia binadamu. Amna nakupa sifa zako. Kwa hiyo hata yeye hilo taratibu tayari ishamuingia. Na akikaona ananiambia, yule binti kweli. Na mimi namsisitiza yule ni binadamu. Naona muda wote binadamu wewe unakaa ndani hapo. Na wote unachokiongea? Yaani hiyo niachie mimi na nikuhakikishie tu kwamba wewe ndio utakuwa mrithi wa mdani. Na ile mipango yetu tulivyopanga itaenda vile vile. Sidhani kama itaenda tofauti, si ndio? Ya. Bill, mimi nakuaminia. Ndio maana kila kitu ambacho kinahusu mimi na Brian nakwambia wewe. Hivyo basi naomba usiniangushe. Mambo yote yale tuliyopanga yaende sawa. Na kutegemea na sifikirii kuniangusha. Wewe ni binadamu. Anti, samani. Samani, naomba dakika moja tu mdada. Sema mama. Dakika moja hapo njiani, sogea hata pembeni hapa. Ah, sema. Habari yako? Safi. Na hivyo. Eh? Hata ujui mtu amekusimamishia kitu gani, unamjibu mtu kwa staili hiyo kweli? Ulichosimamishia ndo maana kimenifanya nisimame nijue umenisimamishia kitu gani. Sasa naona unaanza kunifungulia gazeti. Wewe sema umenisimamishia nini? Sawa dadangu, nisikuchoshe. Tusichoshane. Mimi naitwa Ethan, sijui mwenzangu unaitwa nani. Naitwa Lisa. Naitwa Lisa. Una jina zuri kweli. Ni mwenye unaniona? Unaonekana pia ni binti mzuri sana. Samahani, sasa sitaki kuongea na wewe maneno mengi sana. Nilikuona unakatiza nikasema ni wae nije kukusemesha japo nikusalimie tu. Na kama inawezekana nikawa rafiki yako. Kwa mimi nimekuambia kama marafiki au maana nimepita hapa na haraka zangu hata uliponivutia sijui unajua nataka kuniambia jambo gani la maana. Unaniambia baba wa rafiki tena hiyo vipi? Kilichomfanya nikuite hapa. Kuna mshikaji wangu mmoja yeye naye akizali kidokaza kwangu. Nilimpa issue ya Brenda. Kwanza nike vizuri. Tena. Nikamwambia huyo kuna mshikaji wangu, mimi sijui yuko wapi. Yaani sijui kama ametekwa, sijui anakaa wapi, mimi sielewi. Akanipa akaniambia nika details zake, nikampa details zote za Brenda. Akaniambia basi kazi ndogo. Ngoja nifanye mchakato nini, kila kitu kitaenda fresh. Nikasema ili jambo basi lazima afu nikipiga simu nitakuwa sikupi ubuyu vizuri. Yaani Diana, katika yaani vitu ambavyo nahisi watu kiongea na nipatia yaani matumaini ni kuhusu dada yangu. Yaani ni mtu ambaye nimemisi, natamani niwe naye. Yaani sio hata niseme nini. Yaani ningefika kwenye point ya Brenda kiukweli, yaani huwa nakosa nguvu kila siku. Hivi ni kuleta kitu. Mbilinge mbilinge zero zileta kwa Dr. Lucas. Tunashindwa kumtafuta Brenda kwa hii sisi. Yaani kwa mbilinge zetu zileta kwenye ile nyumba ya wale watu. Labda kwa sababu dada yangu kuona muda mwingine nashindwa hata siwezi. Usikonde. Mimi yule pale namwaminia. Najua bado nampa kama wiki moja mbili hivi atanipa taarifa ambazo zinaeleweka. Haya basi uko sawa, umenipatia matumaini ehe. Cha kunifikishia koridori mwenzangu sijui hapa. Bana, hilo nalo neno. Umekuja umenikuta. Sasa umekuta nimelala hapo. Umeme umekatika utanesi kwa ulivyoniweza. Umeme umekatika ndani kuna joto la ajabu. Hivyo yani hapa bora hata ulipokuja kidogo unapata mtu wa kuongea na imani ilikuwa na garauka tu hapo chini. Amna dadangu, hii dunia tu mtu kuwa kutaka kuwa rafiki na wewe ni kitu cha kawaida tu. Hivyo. Kwa kama itakupendeza lakini. Basi kama naweza nikapata namba zako nitashukuru sana. Kiswahili kigumu. Wewe sema tu kama unaweza kupata namba zangu. Sasa kama itanipendeza iko wapi? Nipe njaribisho, nipe hiyo simu nikuandikie na haraka. Ndio hii, Ndio hii. Haya basi. Piga basi nipate namba yako. Tumeita. Tumeita. Haya, ndio ndo namba yangu. Naenda. Sawa.
wenzangu. Yaani bado kile kwa kuita mvumbuzi wa vipaji. Yaani nachipia. Magira siku unapumbua sehemu mpya. Sehemu mpya kwa sababu labda na leo anko yumo ndani. Amna anko leo. Niko peke yangu na kwambia paka jini. Amna mtu yote yumo ndani. Shule anko yoyo huyo mtu amekupatia matumaini. Amenipa matumaini, mimi nataka nimsome. Hizo siku ngapi alizo na unajua mtu unapompa kazi lazima umpe muda. Nimpe huo nimsikilizie kwenye huo muda ambao yeye ameniambia. Tuone nakuwaje. Tukiona maana magumashi anapigwa chini tutafuta mtu mwingine. Kwa sababu sisi sio kwa hatuko kwa ajili ya kuunga ushoga. Tuko kwa ajili ya tutafutie mtu tumuone. Au sio? Yaani kwa kweli sasa sijajua Brenda au kwa amejiteka au ametekwa. Nako naye majanga wewe. Ana majanga. Yaani kinachoniumiza sijui alipo, sijui mzima huko, sijui maana huko. Yaani hivyo ndo tegemea makubwa. Unaweza kama sisi tunamtafuta hapo mwanzo yuko Italy size ya kulabata. Unajua Brenda anasikia. Kuna kutekwa na kujiteka. Tunahangaika kumtafuta mama zako yuko huko Paris sijui anakula bata. Unajua labda mwingine wanacheka kama mazuri lakini naumia ndo ndugu yangu nyao kama unavyojua. Kwa hiyo usiwe na shida wala nini. Mimi yule akishanipa majibu nitakujuza. Nikiona naye ananizingua nampiga chini na tafuta mtu mwingine. Hapo tu ndo ila tu tegemea makubwa. Kusikia dadako yuko nchega na nakula bata. Nakwambia afya ya Mungu na Brenda. Yaani sasa Diana, yaani hapo nikitoka hapa na nguvu mpya. Ya kwenda na niwale. Na uje na waonea huruma tena saa hizi. Niambie baba. Unataka nikwambie nini hapo? Okay. Nilikuwa nataka niweze kujua ile siku ilikwenda vipi kwako. Siku ipi? Ile siku ya mgongoni. Ile nani? Ile kialama nini? Nini? Lipshine. Hiyo. Lipstick. Sitorudia. Siku ile ilikuwa balaa. Maana baada ya kuniambia hivyo, nilikimbia, nikazunguka, nika huku nakwepa yani. Shati nimeshika mkononi nikaita mara moja, Sharon. Aitiki mtu, nikaenda uani, nikachukua beseni, nikajaza maji, sabuni, nikakimbia nyuma kule kwenye engo, nikatafuta engo moja ambayo akija hivi nitamuona, akija huku nitamuona. Nikakaa pale sasa nikao nasugua ile limshaini, lakini wapi, kagumu kutoka. Nimepiga jicho huku hivi, nimegeuka hivi, huyo nikamwona anachomoza kule. Kukuru nikakuruka na beseni langu, nikakimbia, nikaona zito, nikabwaga, nikachukua shati, nikaondoka. Nasikia Robert, aikia Robert. Nikageuka, Sharoni nini? Kumbe kaniona bwana na maji lile beseni, ushahidi wote uko pale. Sawa. Wewe umekuwa mwanariadha? Sijui mbio hizo unaenda kukimbia wapi? Robert unanifanyia Unajua, unajua baba? Hiyo story yako kama story za madenge. Yanapokimbizwa. Madenge kampiga mkoloni? Au kibanga kampiga mkoloni? Mimi hata sielewi kusema kweli. Basi baada ya pale nikajieleza, nilivyoweza kujieleza lakini sikueleweka, nikasikia tu amri moja kwamba maliza hiyo alafu uje chumbani na mazungumzo na wewe. Ilikuwa moto. Natushukuru Mungu lakini kama hakufanikiwa kufahamu kilichoendelea. Hakufanikiwa. Lakini usimwambie chochote kuhusiana na ile. Sawa. Nisiambiwe nini tena? Kuna siri? Nina siri. Mnaniteta. Hapana mama, hapana. Sikosina tete wewe mke wangu. Niambieni sasa. Unajua baba alikuwa anajaribu kuniambia. Na mimi nilikuwa najaribu kumpa story. Sawa. Kuhusiana na ofisini pale, si ndio? Kuna mteja mmoja alikuja ambaye alikuwa anahitaji keki. Sawa. Kwa hiyo sasa ile si ndio keki? Yeye akafika pale. Si ndio? Alipofika pale akawa anajaribu, akawa anachagua keki, akaipenda keki moja. Mwisho siku akaanza kuramba ile ice. Akaramba. Akarudia tena akaramba.
alafu akaramba. Yaani akawa na muendelezo wa kuramba ramba. Bwana ya karamba ramba nini sibu? Uende tu wewe. Mwisho wa siku akaja akaimaliza ile keki yote. Keki. Ile no no ile ice ya juu. Afu ikawaje? So ukafanyaje? Ah, na kama unavyojua pale ofisini kwamba sisi huduma zetu ni nzuri, tukaona ni busara kumtengenezea ice nyingine, si ndio? Na sisi tukatengeneza ice nyingine. Kukailemba vizuri? Kama nikamwachia Musa. Kama Musa hebu jaribu kumwekea ice nyingine nzuri, alafu tuangalie jinsi gani tunaweza tukakava. Na tukaikava kweli akaondoka, alafu ilikuwa ni birthday ya mume wake. Hivyo akafurahia na akalipa double. Wow. Yeah. Mwana ndo maana nakuaminia kwenye biashara. Sasa ucho kwa unaogopa kuniambia nini? Unijua kwamba nitakwambia umetumia ice sugar nyingi? Hiyo kesi iko kwa msee. Kwa nyumba gani Sophie hasa unalingia? Unakulakula ovyo, unafutuka ovyo kuongea maneno ya mbea mbea mkubwa wewe. Hivi tabu toka lini mimi nikaa mbea? Wewe! Kwanza ilikuwa kuwaje? Yaani yule dada alikupa nini? Au alikulabisha pilipili ukawashwa mwenyewe ukaenda kuyasema uliyoyasema? Eh? Mimi sipo hivyo. Wewe Sophie wewe. Unaenda kutusingizia sisi? Eh? Umesahau maisha ya ghetto mama, umefika kwa cheupe wako umekuwa mwenyewe. Eh? Jamani, Sophie, subiri nikwambie. Usijione umefika hapa mama. Ampe mama, ukasahau ghetto ulikotoka. Sophie, ukirudi kule sasa hivi, unalipia kodi ya mwaka mzima then ndo utarudi. Upo? Swa dakta. So, sikilizeni basi niambieni. Mimi ninapoongea vitatizo hamjui nini kiambacho kilitokea. Ngoja niambieni. Yule msichana yule mchonganishi sana. Mimi najua tu nataka kutugombanisha mimi na nyie. Mimi mwenyewe alinizushia maneno, kwao nikamfuata kule. Hivi hapo nilikuwa napanga leo au kesho nije kwenu. Sasa nashangaa mmenenda. Kwa nini hujaja jana? Ndugu yangu, simu yenyewe ilizima, mimi nikashindwa kuwatafuta. Nikaja hapa mmenenda kudanga kule. Naombeni mnisamehe sana. Sasa wewe mnaote sisi hapa tunangatuka, usemi kabisa kama au kuongea hayo maneno. Bona kelele. Mna shemeji. Mambo shem. Mbona sikia kelele jamaa? Yana ingia geti na kutana kelele. Kuna mtu tu alikuwa amezusha vitu, so hawa akawajajua. Ndio anakuja kufanya fujo kwangu, si ndio? Hapana, ni kuhusu tu mambo ya huko. Sasa mambo ya huko kwenu sio kwenye madude gani ya wanawake wenzako huko ndio vifike kwangu hapa? Mna shem, safi sit naenda. Subiri kwanza. Hii nyumba ina utaratibu wake. Shona nila vizuli, eh? Hizo ni hila za kwapa, kunuka pasipo kidonda. Hapana. Mtawavunja miguu hawa. Mme wangu nisikilize. Yani hawa walikuwa, kuna mtu tu alikuwa amevuruga kule kwenye vikundi vyetu. Kwa waka amesema tu maneno, kwa waka akaja amenifuata mimi ili niwaeleweshe. Kwa mme wangu hamna chochote kinachoendelea. Si eti ndugu zangu. Si tumesha maiza. Ndio kelele zote hizi, Sasa unajua wewe mwenyewe ukipokea kitu lazima upaniki. Kwa hiyo hawa walipaniki bila kujua nimewaeleweshe, sasa washaelewa. Aya kwa hili mimi nimesema mnaenda. Karibuni siku nyingine. Shemsi tunaenda eh? Naam. Usisahau. Aya karibuni tena. Kwa hili. Watoto wote kwa nyumba, si ndio? Hapana mume wangu. Mara ngapi nakuzuia kuhusu upuzi unaofanya? Eti. Mume wangu ngoja nikwambie kitu. Hakuna cha kuniambia kitu. Ni mara ngapi nakuzuia? Mume wangu ni visichana vya hovyo hovyo hivi unavyoletea ndani umndani. Vibindi vya ajabu ajabu unaleta kwa nyumba yangu. Si ndio? Sana mume wangu. Ah, sawa. Kama uliweza kusema mimi nina virusi vya ukimwi, sina kizazi. Hili linakushindwaje? Kwa mfano yani. Ndio maana nakuja kujia hapa, najua shida yao, sawa. Acha nijitambulishe, ujue kabisa mimi ni Brayo, mimi sio Abdul. Unajua mkaka mzuri. Unajua mzuri vivi, sijawahi kuona. Kwani ni mara ngapi unanipiga busu mimi na Rizika mpaka unipige mabusu mgongoni? Mabusu ya mgongoni yanahusu nini?